Habari, naitwa Mavis kutoka Nairobi na karibu tena kwenye channel yetu ya Language Cry Swahili. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi nakukaribisha ungane nami, tujifunze Kiswahili pamoja. Katika kipindi hiki, tutaangazia ngeli ya u, n, ambayo ni mojawapo ya ngeli muhimu katika lugha ya Kiswahili. Ngeli hii hutumika kuwakilisha majina ya vitu vinavyohusiana na hali au vitendo. Pia hutumika sana sana kwa majina ya vitu visivyo na uhai. Leo tutajifunza jinsi nomino, viwakilishi, vivumishi na vitenzi vinatumika katika ngeli hii. Na tutaanza na nomino. Na nomino katika ngeli hii ina mianzo tofauti tofauti. Na tutaanza na nomino ambazo zinaanza na u katika umoja na nya katika wingi. Na mfano wa kwanza tuna waraka katika umoja na nyaraka katika wingi. Wimbo katika umoja na nyimbo katika wingi. Wadhifa katika umoja na nyadhifa katika wingi. Wavu katika umoja na nyavu katika wingi. Waya katika umoja na nyaya katika wingi. Sasa twende kwa majina ambayo yanaanza na u katika umoja na katika wingi unatoa m. Na mifano ya majina haya ni kama ufagio, ukuta, ukurasa, ufunguo na upepo. Unaweza kujaribu kubatisha wingi wa majina haya. Na wingi wao zitakuwa fagio, kuta, kurasa, funguo na pepo. Sasa twende kwa majina ambayo yanaanza na u katika umoja na n katika wingi au nd. Na mifano tuna ulimi katika umoja na ndimi katika wingi. Uzi katika umoja na nyuzi katika wingi. Ubao katika umoja na mbao katika wingi. Ua katika umoja na nyua katika wingi. Ufa katika umoja na nyufa katika wingi. Sasa twende kwa majina ambayo yanaanza na u katika umoja na katika wingi hayabadiliki. Kwa mfano, upendo, uhuru, uaminifu, unga, usiku, udongo na ulezi. Na hayo ni baadhi ya majina katika ngeli ya u, n. Sasa tutazungumzia vivumishi katika ngeli ya u, n. Na vivumishi katika ngeli ya u, n huanza na m au m katika umoja na katika wingi vinaweza kuanza na n au vinaweza kubaki kama mzizi tu hivyo. Kwa mfano, ubao mrefu katika umoja na mbao ndefu katika wingi. Uzi mweupe katika umoja na nyuzi nyeupe katika wingi. Ukuta mkubwa katika umoja na kuta kubwa katika wingi. Uzi mfupi katika umoja na nyuzi fupi katika wingi. Na ukiwa na kivumishi safi, inabaki safi katika umoja na safi katika wingi. Kivumishi safi huwa haibadiliki katika ngeli zingine zote
isipokuwa ngeli ya wa, ambayo huwa inakuwa msafi katika umoja na wasafi katika wingi. Sasa tuangalie vivumishi vimiliki na viwakilishi katika ngeli ya na viwakilishi katika ngeli ya ni huu katika umoja na hizi katika wingi. Huo katika umoja na hizo katika wingi. Ule katika umoja na zile katika wingi. Kwa hivyo unaweza kusema ubao huu katika umoja na mbao hizi katika wingi. Ua ule katika umoja na nyua zile katika wingi. Ufagio huo katika umoja na fagio hizo katika wingi. Sasa tuangalie vivumishi vimiliki katika ngeli ya na vivumishi vimiliki katika ngeli hii ni wangu katika umoja na zangu au zetu katika wingi. Wake katika umoja na zake au zao katika wingi. Wako katika umoja na zako au zenu katika wingi. Kwa hivyo unaweza kusema waraka wangu katika umoja na nyaraka zangu katika wingi au nyaraka zetu. Uzi wake katika umoja na nyuzi zake au nyuzi zao katika wingi. Unaweza kujaribu kuandika sentensi kutumia nomino tulizotaja na vivumishi vimiliki na viwakilishi katika ngeli ya Tuangalie sasa sentensi katika ngeli ya na sentensi katika ngeli ya huchukua kama kiambishi cha kitenzi katika umoja na zi katika wingi. Kwa mfano, ukiwa na sentensi, ubao umeanguka katika umoja na mbao zimeanguka katika wingi, tunaweza kuona kuwa katika umeanguka ni kiambishi cha kitenzi cha umoja na zi katika zimeanguka ni kiambishi cha kitenzi ya wingi. Tuangalie sasa mifano zingine ya sentensi katika ngeli ya na mfano wa kwanza tuna uzi umekatika katika umoja na wingi itakuwa nyuzi zimekatika. Sentensi ya pili ni ulimi wangu unang'ara katika umoja na jibu itakuwa ndimi zetu zinang'ara katika wingi. Na hapa huwezi kusema kuwa ndimi zangu zinang'ara kwa sababu huwezi kuwa na ndimi zaidi ya moja. Na mfano mwingine ni uso wa mtoto umeparara katika umoja na wingi itakuwa nyuso za watoto zimeparara katika wingi. Sasa ni wakati wako wa kujaribu kuandika sentensi hizi kwa umoja na wingi. Andika sentensi hizi kwa wingi. Sentensi ya kwanza, ufagio huo umechakaa. Sentensi ya pili, wimbo huu unafurahisha. Na sentensi ya tatu, ubeti ule unavutia sana. Na majibu yatakuwa fagio hizo zimechakaa. Nyimbo hizi zinafurahisha. Beti zile zinavutia sana. Sasa jaribu kuandika hizi kwa umoja. Sentensi ya kwanza,
Nyavu hizi zinachanika. Sentensi ya pili, nyaraka zilitumwa jana. Na sentensi ya tatu, kuta ndefu zitapakwa rangi. Na majibu yatakuwa, wavu huu unachanika. Waraka ulitumwa jana. Na ukuta mrefu utapakwa rangi. Asante sana kuungana nami katika kipindi hiki cha leo. Tuliojifunza kuhusu ngeli ya u, n. Na kama umejifunza kitu kipya leo, tafadhali penda video hii na usisahau kuungana na channel yetu kwa mafunzo zaidi ya Kiswahili. Mpaka wakati mwingine. Kwaheri.